Makumi ya waelfu ya watu walihudhuria sherehe za mwaka huu za watu wa makundi ya LGBTQ huko Tel Aviv, Israel, siku ya Ijumaa, wakisherekea jumuiya hiyo ya LGBTQ na kutoa wito wa kuwepo kwa usawa. Huu ulikuwa mkusanyiko mkubwa wa kila mwaka wa aina yake huko Mashariki ya Kati. Hafla hiyo ilifanyika katika jiji kuu la Israel baada ya vikwazo vingi vya kukabiliana na kuenea kwa janga la uviko 19 kuondolewa mwaka jana. It's fun to have. Inafurahisha kuwa na sherehe kama hii na kuona kila mtu akiunga mkono Israeli na kuunga mkono jamii yetu. Lakini nadhani kwa ujumla ni muhimu kuonyesha kuwa kuna watu wengi ambao wanataka kuwe na haki za jamii ya mashoga na kwamba sisi ni sawa. Na pia tunataka kuoa na pia tunataka kupata watoto na tuwe na familia. And make family. Israel got Israeli imewakubali watu wa jamii hii na ni bora sasa kuliko hapo awali, lakini bado haitoshi. Bado tunaogopa kutembea barabarani gizani. Bado hatupati kibali cha kuoa na huduma ya afya bado ni mbaya sana kwa watu waliobadili jinsia yao. Mara nyingi mimi huogopa kwenda kwa daktari na sivyo mambo yanavyotakiwa kuwa. Umati umekuwa mkubwa katika miaka hivi karibuni hivi kwamba wakati huu waandaaji wa sherehe hiyo walihamisha hafla hiyo kutoka kwa uwanja wa bahari hadi ukumbi mkubwa zaidi. Mamlaka ya Israel imekuwa na wasiwasi juu ya kudhibiti umati wa watu tangu mkanyagano katika tamasha la kidini kaskazini mwa Israel mwaka jana, ambapo Wayahudi 45 wa dhehebu la Orthodox waliuawa. Israel ni ngome adimu ya uvumiliaji wa jumuiya ya LGBTQ katika Mashariki ya Kati, ambapo nchi nyingi ni za kihafidhina na ambapo ushoga unachukuliwa kuwa mwiko na umeharamishwa katika baadhi ya maeneo. Kwa nchi ambayo inafafanuliwa na dini, imepiga hatua katika kutambua haki za LGBTQ, lakini bado ina mapungufu yake. Ikilinganishwa na nchi zinazotuzunguka, tunafanya vizuri, lakini ikilinganishwa na magharibi sio sana. For the bride, it's the best bride of the world. Oh, I think so. Ni mkusanyiko mzuri zaidi duniani. Shida yangu ni siasa nyingi, lakini hii ni sherehe. It's a lot of political, but it's more party. But it's better I have this color. Nina hizi rangi na hizi ni rangi za Ukraine na hii ni ya vita. Vita si vizuri kwa dunia. And this not good for the world. Gwaride la Pride Parade linalofanyika kila mwaka huko Jerusalem utawaliwa zaidi na uwepo wa polisi na maandamano ya Wayahudi wa Orthodox wanaopinga maandamano hayo. Mashoga huhudumu kwa uwazi katika jeshi na bunge la Israel, na waziri wa sasa wa afya nchini humo ni shoga waziwazi. Lakini jamii ya LGBTQ haijafikia usawa kamili. Vyama vya Kiyahudi vya Waorthodoksi ambavyo vina ushawishi mkubwa juu ya masuala ya dini na serikali vinapinga ushoga kama ukiukaji wa sheria ya kidini, kama vile vikundi vingine vya kidini nchini Israel. Maureen Medza, Mwanzo TV.